Kwa majina naitwa Laiza Sapuye kutoka Kimokoa. Sisi kwetu ni wafugaji. Tunafuga ng'ombe, mbuzi na kondoo. Mwaka huu nimekutana na wakala wa Flex Scout kutoka Longido na Israel, na Danai Israeli akanielimisha kuhusu umuhimu wa Flex Scout. Ramani ya Flex Scout katika simu yangu ya mkononi aliweza kuniwekea application na kunielewesha. Baada ya kutumia ramani hiyo nikajua ina umuhimu mkubwa sana kwetu sisi wafugaji. Kwa kipindi cha masika mifugo yetu nyingi walipata magonjwa, na katika ramani ya Flex Scout iliweza kunipa maelekezo na kunipa ramani na kunionyesha kunionyesha sehemu muhimu ambapo unaweza kaikea ng'ombe bila kutokea na migogoro yoyote. Flex Scout niliona tahadhari hivyo, nikawajulisha wanafamilia na boma letu kuwa kuna magonjwa ya mifugo yameibuka. Hivyo tukachukua tahadhari mifugo. Baada ya kuwapa chanjo mifugo ya majirani walipata magonjwa na kufa, lakini wa kwetu hawakufa, hapo wakawa salama. Flex Scout pia ni ramani inayosaidia mtu kutambua hali halisi ya malisho ya mifugo katika maeneo mbalimbali. Ndio maana nikaamua kulipia baada ya kuona muda wa matumizi ya bure ya ramani yangu imekaribia kuisha. Hivyo nawashauri wafugaji wenzangu mkapakue ramani ya Flex Scout na mlipie, kwani ni muhimu mkubwa sana kwetu.